Mimi nayo sijui leo kweli. Sasa unanirushia kwani navaanga? Umeivaa kwa kichwa ama hujavaa? Meaning unajua mwenyewe. Sasa ni nini unakasi? Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room, and damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I. What's up, guys? How you doing? How you feeling? It's your boy Charles Sapa EV, and I'm back to this channel with a very interesting video. Got a new nikona kofia mpya hapa. Ni kofia mpya but sijui venye inavaliwa. Someone has to teach me. So guys, welcome to this channel. Thank you for your subs. Thank you for subscribing to our channel. Thank you for your likes. Thank you for your comments. Thank you for your views. Thank you guys. We appreciate sana. So today I have a new video, a very interesting video. So my girl is not around. She's not around. Ana nini nguo uko juu rooftop. So ametoka, alikuwa usafi tu kidogo, so ameenda kupeleka nguo kwa rooftop. So what I want to do is nataka kuficha hii kofia yangu kwa kiti. Here it is. Here is my kofia. This one. What do you mean by that? So nataka kuificha, like nataka kuiweka kwa kiti hivi, right? So nikiweka kwa kiti at the tip kadogo tu hivi nitakaonyeshana, like ka tip kadogo tu nitokezee kwa kiti hivi, na ni make sure amekaona ndio akuja vurute yote hivi, si ndio? So to see her reaction kabisa. Akiniuliza nitakataa kabisa, sijui mambo ya hiyo stuff, sijui litoka wapi na sijaiona pia mimi, because pia yeye anaanga kama yeye. Sijali, msiniulize penye nimetoa. Najua size yake. So guys, make sure you watch, make sure you subscribe. Acha tuone reaction yake. Guys, here we are again. Here we are na kofia yangu. So akiniuliza, sijui I will lie to her, huwa nafanya nini. So let's just see her reaction, guys. Itaficha hapa hivi, alafu ni make sure imetokea, like imetokea. Like lazima tu ikuwe imetokea tu kidogo. Yeah. Guys, sijui kama mnaweza ona. Then she'll come and then. Yeah. Sijui ataanza kama hiyo. So guys, let's wait. Acha, sijui nitakat video ama this part nitakat hadi akuje ama so, but acha tu akikaa sana bila kukame, all this part nita forward ama ni cut, but camera itakuwa ina run, sitaki kukat because sijui atatumika outside. Mili kwanga ni tu kiasi alikuwa anaenda kuweka. So guys, let's wait and see. More moments later. Ushamaliza kuosha viatu? Sawa, kusini nimemaliza. Tutamaliza baadaye. Siwezi kaa chini babe. Unajua nikikaa chini nitasikia vipi? Kaa chini upumzike. Kwani lazima umalize saa hii? Ana venye huku kuna kaa shwari. Babe, chill. Tumushika hii. Sasa babe, ni nini? Sutulie.
nitapanga. Nikaa chini nda, sawa, ina shida. Ai, wewe sikia tu vivyo, nitafanya hivyo basi. Nini sasa? Kama useme tu unataka kujifunika. Kuna baridi pia. Gari! Gari! Alafu kichwa inaniuma. Kuna dawa? Pole. Ama nikwende tu dawa? Wapi? Sasa tunaweza ende huko chini, hapa hakuna painkiller side. Nenye niko na baki moja. Shakuna. Nilitumia. Azikaangi hapa hivi. Utoto vitu sasa umechoka. Sema tu kupanda stairs na kulemea. Ni nini unayon? Kuna hapa ni baridi. Swende ukaote gas. Bruh. Enda tu washe gas wote ufanye tu hiyo. Wewe ni fala! Na umeosha viatu mbio aje, niko shughuli ya osha. Umeosha viatu. Viatu zangu hazipangiza kuosha. Na zangu umeosha. Zako hazipangiza kuosha pia. Ni za ku? Sasa unavalia na unatupa. Twende basi tumalizie kama utanisaidia. Sawa, mimi ndakusaidia. Babe, upumzike. Ni nini? Unajua nauma na kichwa hiki. Ikianza kuniuma sana. Dadu. Chato, jamaa watu kule tu mabari aache kukuuma tu. Lakini unakaa poa. Wapi? Songesha hii nini hapa hivi. Songesha hii ndio ukae vizuri. Hai? Babe. Babe, so songesha hii hapa. Babe, songesha hii nini? Babe, sasa mbona unifanyia hivyo? Ebu. Nilipanga hizi viti juzi, siku pata hii kitu hapa. Nani alikuambia upange hivyo basi? Sasa unanitupia? Sasa nifanye nini? Sasa nakutupia aje? Sasa unaniuliza babe. Sasa babe. Babe, please. Jana nimeshinda huko. Sasa ni imetoka wapi basi? Ushinana na kala hii. Imetoka wapi? Baby imetoka wapi? Si nimeipata hapa kwa kiti. Ai. Sini sawa basi, sawa kama umepata kwa kiti ni mimi. Ama ni yangu. Si wewe, lakini wewe ndio ulishinda huko jana. Okay, ni sawa basi, ni sawa. Lakini inamaanisha aje kama nilikaa huko jana? Wewe ndio unafaa kuniambia imetoka wapi? Hai. Mimi sijui. Babe, ujui aje na ni wewe umekuwa nayo. We tired of playing with your ass, nigga. Today your ass is going to die, bitch. Say goodnight, motherfucker. Babe, sijui nini sasa, sina kwambia sijui. Sasa babe, kwa nikipanga nyumba asubuhi hii kitu iko hapa. Eh. Na jana haikuwa hapa. Baby, ni kitu ni ya nani? Na usijaribu kuniambia ni yangu juu sina kama hii. Babe, ni nini? Hata labda ni wewe uli nini na ukasahau. Labda nini mimi nilifanya? Babe, mimi najuanga size yako. How? Hold on, bro. How? Oi, ni yako. Babe, si yako. Nakwambia si yangu. Ni ya nani basi? Ni ya nani basi? Sio ndio ulishinda hapa jana, ni ya nani? Ah. Babe, mimi sijui. Ah, babe, achana nayo kama ujui basi. Mimi naweza weka tu huko. Kama upumzike. Babe, sasa unaanza kunikasirikia kwa nini mimi? Kwa nini mimi ndavanga hizo? Nani ameiweka hapa hivi? Mimi sijui. Jana sinili tu hizi nini zote? Sasa sijui. Ukitoa wewe ulitoa yes na itikia ulitoa. Ukisema ukweli nini ita happen? Nini sawa, niseme ukweli. Ukweli. Beka hiyo mama huko mbali kabla ukule kofi hapa sasa hivi baya sana. So unadhani na joke? Baby, kitu imetoka wapi? Na si mpya. Sasa baby. Nini mtu alikuwa anabaa? Sasa bebe, buwa acha nikuulize. Mbona unaanza kukasirika na hata hujaniuliza ukweli basi? Na si ndio maana nauliza ama nafanya nini sasa? Sasa uulize pole pole.
Okay, ni ya nani? Opa utakasirika nikikwambia. Wewe niambie tu ni ya nani? Niambie utakasirika nikikwambia. Sikasirike babe nikikwambia. So niambie tu ni ya nani, hivyo tu ndio nataka kujua. Babe usikasirike nikikwambia. Na unavaa? Siacha nataka kuonyesha ama kukwambia. Naona, sometimes nakuanga nimeboeka hapa peke yangu, si ndio? Like nakuanga nimeboeka. So niliona tu, alafu unajua unapatanga saa zingine, una misplace remote ama una misplace simu yako. Unajua simu unaweza acha na alafu nitafute sipati. So nikaona tu the easiest way ni buy hii, nikuwe naeka hapa nikiwatch, like nikiwa na watch naeka hapa hivi. Don't lie. You see, don't lie on the public platform. Like in a whole live. Ile ukweli. Mimi niliona inasaidia sana, like sana. Hata mimi nashindangwa. Mbona hatukufikiria hivi kitambo? Tukue tunaeka hivi. Imagine utaniambia hiyo kitu ni nani? Sitaki hiyo ufala uko nayo. Hiyo ni ufala gani unaniambia babe? Babe utaruhusu. Hiyo ni ufala gani? Kwa phone yangu. Nini? Kutoka lini sio na ukiwa na hiyo kitu? Kuna deal ulikuwa umenipigia. Alafu sasa mimi nilikuwa busy, nilikuwa nafanya kazi yangu. So, nikaweka phone hapa hivi. Tukaendelea kuongea nikiendelea kuedit. Ukikuwa serious niambie. Sasa ni nini babe? Sasa babe unakasirika nini? Sasa babe ni sukuje basi nikwambie. Ha? Babe. Hai. Sasa nakwambia ni ya kuhold simu, wewe unasijui unaanza mambo mingi hapa. Yaani unajua kuna mimi niko serious. Nakwambia kichwa inaniuma. Sasa mimi hata nakuprovia right. Unaniambia ama? Kuja basi. Uniambia ama nirudi tu mimi niende kwenye nimetoka. Kuja ukaya. Yaani unavaa kitu hata hujui umetoka wapi. Babe kuja ukae hapa. Nini? Sikai, niambie tu. Sawa, kama ukai ni nini? Kama unataka kuambiwa sukae chini. Utaniambia kama nimesimama. Hai. Unashinda hapa. So ni ujinga unaniambia. Sukae chini basi. Lazima nikae chini ndio nisikie. Lazima nikae bado nikini. Lazima ukae chini. Lazima ukae chini. Babe, saa hii sina time ya jokes. Sasa nasukae chini basi. Na sasa mbona unashinda ukinifanyia hivyo? Sasa unaniambia unaekanga kwa shingo alafu? Hai, kama mimi nakwambia hivyo utaki kusikia sukae basi. Hai. Nakwambia ni ya kuweka kwa shingo niki. Sindio, si unakaa tu chini hivyo. So wacha ni kukoll uone venye uwe na kukoll saa zingine nikiwa busy. Stop the cap! Stop the cap right now! Stop the cap! In fact, naikeleanga tu hapa hivi simu. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Acha ni kukoll usikie. Ndio hiyo na kukoll. Ndio ujue. Hello. To copy this tune, dial 11. Babe, so uchukue simu ni kuonyesha venye huwa naongea na wewe. Sitaki ujinga uko nayo. Mtu mmoja. Kale boy na ya mumu na too much. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. Kae mumu man. Kikuwa serious umeambia. Sasa nikikuwa serious aje babe. Unakasirikanga haraka.
Sawa basi, babe, mimi sijui imetoka wapi. Nilikuwa tuna joke lakini sijui imetoka wapi. Ujua umetoka wapi na umevaa kwa kichwa. Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. Sasa nilikuwa nafikiria ni yako ujui ile ukweli ujui. Kumbe ni ukweli ujui. Mimi sikuwa najua kama ujui. Mimi nilikuwa nafikiria una ni prank. Baby, imagine nilikuwa nafikiria una ni prank. Kumbe si, nimeona umekasirika nikajua kumbe ni ukweli. Mimi nayo sijui ile ukweli. Sasa unanirushia kwa nini navaanga? Umeivaa kwa kichwa ama hujavaa? Mimi ni unajua mwenyewe. Sasa ni nini unakasirika? Sasa kwani kuvaa kwa kichwa inamaanisha unajua? Achana na mimi babe, nimechoka. I don't want peace. I want problems always. Sasa ni nini unakasirika babe? Lakini for real, mimi sijui ni nini ya nani. Na kama uni prank babe, mimi sijui. Like seriously, sijui ni ya nani. But for real, ni ya kuwekelea simu hapo. I'm very sure about that. Guys, mina, I'm just trying to tell her that in case inini ya kuwekelea phone hapo ama kama uko busy, you just nini your stuff hapo. But she can't listen to me. Ana kasirika, ana jam, ameboeka. And I'm telling her the truth. Hebu angalia. You can use your phone ikiwa hapo when you're busy. Unaona? When you're busy. But here she is, ameboeka. Hebu angalia babe. Suangalie, ni nini? Relax. Sasa ni nini mbaya? Kuja. Siwachane na mimi, nimechoka. Ni hivyo basi. Sasa umeamini? Umeamini sasa? Si unaona mimi naweza fanya vitu mingi kama nimekelea simu yangu hapa nayo. Tuseme like ni bug tu ya kuwekelea phone. Do me a favor please. Get out of here. Get out of here man. Shit, I'm saying. I'm sorry. Babe ni prank. Ni nini? Hebu jonga time. Babe unaboeka mbio. Jonga time za prank babe. Hii ni nini shwali? I'm sorry. Na unani prank na kitu gani? I'm sorry. Ni nini? Imetoka wapi? I'm sorry. Babe sinajua size yako. Come on. Siwezi vaa hiyo kitu. Babe come on. Sivaa hiyo. Kama umebai rudisha. Basi sukuje. Ni nini? Kuja. Kama umebai tu rudisha. Siwezi vaa hiyo. Mebata. Kuu unaekelea tu masimu zako. Alafu sometimes kukiwa na baridi unaweza vaa tu hivi ukufunike hapa. Kwa kifua. Unaona venye hapa iko na shimo kubwa. Like it creates nini mzuri. Hivo, kuja basi. Sasa unabweka. Babe ni prank, sawa. Rudisha hiyo kitu. Ni prank, sawa. Sema ya. Lakini babe unabweka mbio. Mimi nimechoka. Unabweka. Yeah, niambie unataka. Sasa unasema unabweka. Si kubwa, lakini si hivyo ndo kama kapapi. Outuli. Na nimekuambia tu. Kumbusha na hiyo time. I'm sorry. Umechoka by the way. Sawa basi, kuja upumzike basi, I'm sorry. Sitaki kupumzika kwa hiyo bra. Sawa basi, achacha. Nikitoa utapumzika. Ha? Sawa basi. And I've decided that I want to die. Babe. Nivo basi. Ambia our people basi. Nivo. Tell them bye. Nimechoka. Wambie bye. Bye. Tell them bye. Bye. Tell them bye bye. Tell them to subscribe. Baby, nimechoka. Come on, tell them to subscribe basi. Kitu inaniuma, nimechoka na bado uko na hii time. Woi.
Thank you.